Mheshimiwa mbunge, wewe ni mzungumza sana. Salimia wananchi wananza kidogo. Good. Mimi nakupigia kidogo mdomo. Sasa sijui ndo atanishirikia. Au nishirikie ukumbuke na wale wasa wangu 48 na wako hapo nyuma. Nasari safi. Siwezi kujaribu kuchokoza dogo janja, tunakujua vizuri. Mheshimiwa waziri wetu wa maji, kaka yetu Mheshimiwa Juma Aweso, Mheshimiwa mkuu wetu wilaya, ndugu yangu mdogo wangu Nasari, na wana Monduli wenzangu, asalamu alaykum. Alaykum salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nashangaa mkutano hauna uchaji. Vipi jamani? Anaisia. Jamani, Mheshimiwa Waziri, karibu sana Monduli. Barua hizi za mwaliko wa leo kutoka Ruasa zinaelezea tendo hili kuwa tendo la kihistoria kwa wilaya ya Monduli. Tujipongezeni sana sana wana Monduli. Ni jambo la kihistoria kubwa kwa sababu ya asili na historia ya tatizo na ukame wa maji kwa wilaya ya Monduli. Tunafahamu kwa miaka mingi sana Monduli yetu ni kame, lakini changamoto yetu kubwa zaidi ni vyanzo vya maji havipatikani Monduli. Kwa hiyo kuvuta maji kuleta Monduli ni gharama kubwa sana. Lakini siku hii ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 itadumu kwenye mioyo ya wana Monduli milele amina. Tukayaombe sana haya makaratasi. Tuombe viongozi wetu hawa wakubwa, tumombe waziri Aweso, tumombe Masamia, tuombe wakandarasi wetu wote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Na mbarikiwe sana na Bwana. Asanteni sana. Mungu wewe. Mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Ndugu zangu wana Monduli, mimi sina maneno mengi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Monduli na wana Nanja, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Monduli Nanja kupata maji safi. Nataka niwaambie wazee wangu mbele ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa DC na viongozi wa Monduli, kwa kuwa Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais ameniamini katika eneo hili la maji, nitafanya kila linalowezekana wana Monduli mpate maji. Niwaombe na kuwasii wakandarasi, huu mradi ni mkubwa sana, zaidi ya bilioni 20 ukijumlisha bilioni 7, zaidi ya bilioni 27. Pamoja na huu mradi kuleta maji, lakini pia utaleta fursa kwa vijana. Wamama wetu watapika vyakula, watawauzia watu ambao wanafanya kazi. Leo tulikuwa na changamoto, lakini Mheshimiwa Rais leo tumesaini mikataba, watoto wa mjini wanasema hii imeenda na imeenda kwa kweli. Itabaki historia na Mheshimiwa mbunge utakumbukwa milele na milele. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa lazima yatekelezeke. Mheshimiwa DC, tunajua ipo miradi ambayo inaendelea. Maeneo ambapo ponaona panahitajika kuchukua hatua, hata kama zinaumiza wakati mwingine, ni kuombe Mheshimiwa DC, chukua hatua. Ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda na wana Monduli wanapata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu wana Monduli, kwa mara nyingine niseme asanteni sana. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana.